hii si ya kusahau. Eh bwana, leo ni Thursday. Ndio. Tunayempigia simu leo. Ndio. Ni jamaa ambaye alikuwa famous sana nyakati zile. Ndio. Alikuwa kwenye kundi fulani. Ndio. Kundi likavunjika. Ndio. Baadaye akapata mtoto wa Kihindi. Ndio. Ala. Yeye anapenda kula nyama. Ndio. Wahindi hawezi kula nyama kwa sababu ni Mungu wao. Ndio. Relationship ika break. Ala. Ikakataa kabisa, lakini mwanangu ilikuwa ni the most beautiful couple nyakati hizo. Ndio. Lakini kwa sababu ya culture. Ndio. Huyu mume nyama wanakula sana, mke hawezi kula nyama kwa vegetarian. All right. Ikabidi relationship ikavunjika. Ndio. E bwana, ni kijana mbaye baada ya kwenda chini kwa sababu ya kukosa shows ni na nini. Ndio. E bwana, akaingilia mjengo. Okay. Piga mjengo ili mradi aangalie mamake ambaye alikuwa anaugua. Naam. E bwana, Mkenya mmoja akampiga video akiwa kwenye mjengo. Bwana wewe. Ikapostiwa. Ndio. Wa Kenya of goodwill. Wakaja kusupport mtu wangu, akapata hela, mama akaenda hospitali, you know, amemjengea mamake nyumba. Dio. And the rest is history, bro. God is sio? Na sagodi waga mwanangu waga mtru. Ndio. Ninachompendea msanii ni kwamba hakuenda mtandaoni kulia, oh ni changeni. Alijua mwanangu ni mwanaume mwanaume. Everybody for himself and God for us all. Akaamua kuenda mjengo. Si ati kulialia mbele ya watu, oh ni saidieni changieni. That's the most beautiful thing. Na aliyempiga picha hata hajui ni nani, hajamuona. Hiyo vitu kama hivyo. Piga picha pia alikuwa anapiga picha ili wakenya wamcheke, kumridicule. Angalia Mungu bwana, tafute Colonel Mustafa mwanangu. Arako pesi mwanangu, wacha niangalie Colonel Mustafa. Kazi. Katika hii si ya kusahau. Halo. Colonel Mustafa. Inakuaje bosi wangu? Fresh fresh mambo. Upo hewani Radio 47 hapa ndipo. Hapo ndo penyewe. Ndo mwanangu, na mwanangu bavuni mbaru kumwalimu hapa hivi. Msalimie sana. Mwanangu ushapokea? What? What is this one saying? Nasemaje? Mimi nishapokea. Nyinyi kama mjepokea mwanangu, you have a long way to go. Kupokea nini? Mustafa. Mwambie tutapokea tu, hata kama saa 6 usiku. Kupokea nini? Baraka. Bwana Mustafa. Mwanzo shukran kwa kushika simu yetu bro. Bwana simu nimeshika. Pili. Kitengo kinaitwa hii si ya kusahau. Tunapigia Mkenya simu. Anatuleza incident moja ambayo iliwahi kumtokea maishani ambayo paka leo hajawahi kuisahau. Kitu ambacho kilinitokea maishani. Ndio. Ukiwa mdogo ama popote pale. Kile kimoja tu ambacho kinakuja top of mind. Tunajua kuna vingi lakini kuna kimoja kina stand out. Ni hii story ya mjengo. Ya, hiyo ndo story sitaisahau. Tupe. Kwa sababu ilikuwa tu ni kama nightmare. Na kitu siku expect mimi nitafanya, kwa sababu mimi nilikuwa nishazoea Mustafa na mabling bling change chungu nzima. Unajua tulikuwa tunabuy viatu expensive sana zamani. Mimi sikujua naweza fikia kwanza kushika mawe na kuanza kufanya shughuli kama hiyo. Na koroga zege. Na koroga zege kabisa. Nini na urefu wangu, unajua mimi ni mrefu kama twiga. Kujipinda hii si mchezo. Ndio. Alafu unafika flow ya 6 na Smithy. Foreman anakuambia kwamba ilikuwa ni mawe, regesha hiyo. Unaanguka kwa mjengo. Foreman unaanguka kwa mjengo. Foreman anasema ni nani huyo kijana na bidii hivyo? Hebu aongezwe siku ya pili na tatu. Kumbe wewe umeanguka, umeumia. Huyu jamaa anakaa na nguvu, ana nguvu bwana maze. Hiyo ndio mimi sitoi sahau. Hiyo mimi mpaka wale waga na iota. Bro, uliifanya for how long? Nilifanya miaka miwili. Miaka miwili. Two good years. Wallahi mimi nakwambia good years. Wow. Lakini nyingi nilikuwa naifanya chini ya maji. Okay. Ya maana bwana mimi aibu bwana, unajua afu mimi najulikana sana. Azeem. Sasa nilikuwa nacheza mitaa chini, mimi mitaa Kangundo Road huko, Njiru huko chini, Joska huko. Okay. Nilikuwa mitaa yangu ya shughuli. Unapiga mask na kofia? Mimi napiga mask wakati wa corona, wakati yani mimi niko ni take advantage ya sasa ile corona ilivyo
ilivyoisha ada ile. Sasa nikasema mimi hii mask itanisaidia hapa kidogo kuficha ficha. Na matatu mwanangu ulikuwa waoni? Matatu ulikuwa waoni? Unajua? Unajua mara nyingi nilipokuwa nikikwenda kulikuwa kwa watu ambao hawa nani sana. Hawajali. Sawa si waja si bwana nilikuwa nikitoka nje sana. Sasa kwa maana nilikuwa nikicheza na huko huko Joska kama wapi. Na nilikuwa nikivaa hood most of the time. Most of the time nilikuwa nikivaa hood. Kama jacket. Okay. That's it. Bro, what was going on in your mind wakati ulikuwa unapiga hii kazi miaka miwili? Bwana mimi sasa unajua hapo ujali tena kwa sababu unajua njaa tena. Huwezi shindana na njaa. Yeah. Hapo mimi sikuwa ninajali kufanya kazi. As long mimi nilikuwa najua sibi. Yeah. Kufanya kumsaidia mama mzazi basi mimi bwana hakuna ubaya ni kujipigania. Yeah. Mwanangu hata foma nako kutambua ni. Na ilikuwa unafika wakati pia unaambia bwana hakuna kazi leo hapa. Ah, mbona mara nyingi tu. Da, lakini ufi moyo. Ufi moyo, sasa unapambana na sasa unajua ulikuwa na connection pia za hapa na pale lakini ilikuwa kuna wakati inakata kabisa. Kama wakati wa mvua kama time kama hii. Hakuna kazi. Yeah. Colonel, wewe you are a living testimony kwamba Mungu ana exist brother. Walai tena. Bwana, yani angalia umerudi back on your feet. Mungu amekupatia endorsements, life imerudi kuwa fiti, muziki inarudi kuchezwa tena, kazi inaendelea. Yani brother Mungu wako apewe sifa. I'm happy for you binafsi yani. Kuna time tumepatana kwenye lift. Tukapishana nikakuona nikasema ah ndugu yangu yuko best. Ile mita yetu. Ile mita yetu. Ndio nakuuliza bro, umesapokea? Ah. Bwana mimi na ndio nangoja. Eh bwana Colonel Mustafa mzee. God azidi kukubless mtu wangu. Sana. Yaani oya, mzee kubwa bro. Yaani nitakutafuta siku moja bro tukae chini tupige story yani. You know? Yaani bro, yaani you are a living testimony bro. Na wewe ni legend wa Kenya wanakutambua. Mzee. Mimi nimeshukuru for the support my brother. Nashukuru sana na ninafuatilia sana TV 47 na radio. Naam. Na tablo hata kwenye Instagram nimefollow, mimi nimefuasi napenda kazi sana. Shukrani sana boss wangu mzee. Basi bwana ndio hivyo tungoje shehe. Asante sana kuongea nasi bro. Safi. Tunangoja. Na hii si ya kusahau.